serikali imeweza kukomesha masomo ya likizo. Nasi kama kanisa tuliona tuwalete hapa kanisani tuwafundishe neno la Mungu. Na mwito wangu haswa kwa serikali, shule wakati napofundisha wakati wa likizo imekuwa ikisaidia mahali pakubwa. Kuna watoto wengine wazazi wao hawajaokoka, hawajawaachilia waende shuleni, waende makanisani. Na watoto kama hawale kuibwa kwenda kufanya michafuko na mambo ya ambayo ni ya anasa ni rahisi. So mwito wangu ni kwamba serikali iweze kuchunguza kwa kina jambo hili la kusema tusikue na masomo ya ziada. Masomo haya yamekuwa ikisaidia. Tumeona tuchukue watoto hao wote, tuwaweke pamoja, tuwafundishe neno la Mungu ili wasiweze kupata muda mwingine wa ziada wa kufanya mambo ambayo haifai. Tunataka tuwafundishe maadili mema, tunataka kuwafundisha kuabudu Mungu, tunataka tuwafundishe hata Mungu ametusaidia tumeweza kununua vyombo vya vya kompyuta. Vifaa hizo tumezileta hata na cyber cafe. Tumeona tulenga watoto wakati wa likizo wasipate kukaa kule nje wakiwa idle, lakini waje mahali hapa, naomba wafundishwe neno la Mungu, nao wajifunze masomo ya kompyuta, nao wajifunze masomo ya cyber cafe ili muda wao mwingi uwe umeweza kuwa umekuwa occupied. Wakati tulifunga shule, nimeamua kuja kushiriki katika kanisa hili. Hasa na shiriki katika kanisa hili kila siku, ndo nitakuwa nikishiriki katika kanisa hili. Na tumepata maneno mengi kutoka kwa mchungaji wetu ambaye anaitwa Julius Aluda, na huyu mwingine anaitwa Popapo Israel from Tanzania, na mwingine Stanley Mkodo. Yenye ilinileta hapa ni kusikiliza neno la Mungu. Pastor wetu anayeitwa Pastor Aluda Julius alituletea wahubiri wazuri kutoka Tanzania. Mmoja anaitwa Bishop Popapo Israel. Tunawafurahia sana kwa sababu wametufunza neno la Mungu na litatusaidia kukua watu wakubwa maishani.